Inai si bawa ayu jangan. Eluya inai, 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 inai si bawa ayu jangan. Inai, inai, inai si bawa. Asante, wacha tuombe kwa ajili ya waliofiwa kwa familia pamoja na ambao wanaenda kupepa mwili. Asante. Baba, nakushukuru, ninakuinua wewe ni Bwana. Hakuna aliye kama wewe Mungu wa Israeli. Ni wewe tu ulio wa kipekee. Tuko malapa kwa ajili ya msipa uliotuacha. Tuko chini ya miguu yako. Hii ni familia ambayo imeachwa mtakatifu. Simama nao na wakaweze kuwapigania, watetee na wakaweze kuwasingira, wafunike chini ya mapawa zako, pamoja na hata majirani wote na waweka mikononi mwako, walinde na wakaweze kuwatakaza, wape amani, wape upendo. Naomba katika hii familia amani, tunaomba upendo mtakatifu. Simama nao na wakaweze kuwalinda, popote wanapotembea waone mkono wako, popote wanapokaa waone mkono wako, shuka na wakaweze kutawala. Msafara ni mikono ni mwako. Tawale na watie nguvu kwa maana unastahili. Nguvu za kisa zote. Samaradisha kila nguvu zote za kisa na ngome zake zote. Zote. Misirani na mapepo zote na shika mateka havina mamlaka. Zote. Tawale na wakose kuonekana. Shuka wakose kuonekana. Asante Masia. Hakuna aliye kama wewe. Uimitwe na uinuliwe. Wanaoenda kupepa chenesa ni mikono ni mwako. Papa watie nguvu wanapo pepa wakaweze kuona mkono wako. Asante kwa maana unastahili. Yesu Kristo maana kuamini. Asante. Nasikia kwamba life is